Guys, how are you? Let us prepare omena hapa. Tuko na nyanya, kitungu, omena. Wacha tuwashe ndio zitoe hiyo taste mbaya, alafu dry. Kata nyanya zako na vitungu. Amini wacha tupike ugali hapo, alafu wacha tupike nini yetu. Dry omena kwanza, alafu weka kando. Karanga vitungu hapo. Kue hivyo golden brown, alafu weka nyanya yako hapo. Hadi kue hivyo nyororo into paste, alafu ongeza omena. Alafu pika hadi omena kue hivyo, alafu pakua, alafu wacha tukule kiasi. Hii inasalivate. Wacha tuingize. Tamu sana, tamu sana. Angalia tumemaliza plate yote.